Na tuombe sasa. Rafiki yetu mpendwa, Mungu wa mbinguni, tunashukuru mno kwa sababu ya ibada hii ya leo. Wasaa umefika tena Baba, utukuzwe kupitia neno lako. Na hivyo shuka uzungumze nasi, nami mtumwa wako nitumie tu kama chombo, na neno lako likawe mbaraka ndani ya kijiji hiki, na liwe ushuhuda thabiti kwamba lilinenwa katika mazingira haya. Ni katika jina la Yesu, amina. Amina. Ukweli wenye matumaini. Nchini Uyunani, katika maeneo ya Uyunani, aliwahi kutokea mzee mmoja mwenye hekima sana, na akawahi kutokea kijana mmoja ambaye alimwendea mzee huyu mwenye hekima, na yeye swali lake lilikuwa ni moja tu. Alipofika kwa huyu mzee wa Kigiriki au Myunani ambaye anatajwa ndani ya mazingira yale, alikuwa ni mzee mwenye hekima. Yule kijana akamuuliza yule mzee, mzee wangu, swali langu ni moja. Je, nitapataje ukweli? Nawezaje kupata ukweli? Yule mzee mwenye hekima akamtazama yule kijana. Alipokwisha kumtazama akamwambia, ninaomba unifuate. Ndipo yule mzee akawa anaambatana na yule kijana. Njia nzima anamuuliza swali moja, kijana, unatamani kupata ukweli? Yule kijana anajibu, ndio. Basi ongozana nami. Wanaendelea kuongozana. Baada ya muda mfupi tena mzee anarudia kauli yake ile, kijana, unatamani kutambua ukweli? Ndio, nina shauku ya kutambua ukweli. Ndio ilikuwa shauku ya kijana. Sijui mazingira yaliyompelekea kuuliza swali hili kwa yule mzee. Wenda alipitia wakati wa kudanganywa sana, au alipitia wakati wa kushuhudia namna ukweli usivyopatikana katika jamii. Na hivyo swali lilikuwa ni moja. Unajua mazingira ya Wayunani, ninaposema Yunani, wa Giriki ni watu wa falsafa. Na ndipo tunapata historia ya kina Aristotle, kina Plato. Hao walikuwa ni watu wa falsafa, wana falsafa. Na hivyo wakati fulani waliuliza maswali hali wakihitaji majibu ya ziada. Na huyu kijana ni kana kwamba aliuliza swali lilokuwa linahitaji majibu ya ziada. Ndio maana mzee huyu naye mwenye busara na hekima akamwambia, naomba unifuate. Mzee akafika maeneo ya ufukweni mwa bahari. Lakini cha ajabu, mzee akaendelea kuingia ndani ya maji, na akamwambia kijana, kwa sababu na utafuta ukweli, naomba uendelee kunifuata. Yule kijana akatii, akaendelea kumfuata yule mzee. Mzee akaingia ndani ya maji. Maji yakaendelea kuwa mengi. Unajua maji umeingia yanaanzia kidogo, yanaendelea kupanda. Hatimaye maji yakafika sehemu ya kiuno. Ndipo yule mzee akasimama, akamwambia, kijana, shauku yako ni kupata ukweli. Sasa ninakuomba jambo moja, kila nitakachokifanya ninaomba utekeleze, na kila nitakachokuambia naomba utekeleze. Kijana akasema, haina shida. Ndipo yule mzee akamwambia, sasa ninaomba uinamishe kichwa chako ndani ya maji. Yule kijana akamwangalia mzee, lakini kwa vile aliambiwa tekeleze, ndipo akaamua kwenda. Na yule mzee akaweka mkono wake juu ya kile kichwa. Maana yule kijana kichwa chake ikawa juu ya maji. Awamu ya kwanza kijana akafukuta, akatoka. Sasa akaanza kuuliza, mzee, shida ni nini? Hamu yangu ni kujua ukweli. Kwa nini ninahangaika ndani ya maji? Mzee akamwambia hivi, nilikwambia kila maelekezo nitakayokupatia ninaomba uyafuate, maana shauku yako ni kutafuta ukweli. Ndipo yule kijana akamsikiliza tena, akaenda chini ya maji. Mzee akaweka mkono wake. Hatua ni ile kijana, maana hamu
wake yeye anateseka ndani ya maji, lakini shauku yake ni moja, anahitaji kuelewa ukweli, kwamba ukweli, mbona watu wanashindwa kutaja? Mbona watu wanahangaika kutambua ukweli? Mbona watu wamekuwa waongo? Hamu yake ni moja. Mzee yule kijana akamuuliza tena, mzee, mbona kama vitu hivi havihusiani? Lengo langu ni ukweli. Ndipo mzee akamwambia, nimekwambia naomba utekeleze maelekezo yangu. Awamu hii kijana alitekeleza kwa ushingo upande, manake alikuwa ameshaanza kukasirika, lakini kwa sababu anahitaji kutambua ukweli na amelekea kwa mzee huyu mwenye busara, akakubali, na mara ya tatu akazamishwa ndani ya maji. Mzee akaweka mkono wake, kijana akaanza kufurukuta na akautoa ule mkono. Akamwambia, mzee, shauku yangu ni ukweli, kwa nini sasa unanifanyia hivi? Ndipo yule mzee akamwambia neno moja tu le kijana, ukiamua kutafuta ukweli utaupata, kama jinsi ulivyohangaika kutafuta uhai. Ukiamua kutafuta ukweli utaupata, kama jinsi ambavyo umehangaikia uhai wako. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya yule mzee. Ndipo yule kijana akamwangalia yule mzee, akawa ameondoka. Jamani, jambo ninalojifunza hapa, kumbe ukweli unatafutwa. Wapo watu wamekuwa na maswali ndani ya vichwa vyao, kwamba tutoe wapi ukweli? Ukweli utapatikania wapi? Je, sabato ya kweli ni ipi? Je, Mungu wa kweli ni yupi? Je, dini ya kweli ni ipi? Jibu ni hili, ukiamua kutafuta ukweli utaupata. Katika Yeremia ile sura ya 29 msomaji, na ile aya ya 13, kweli unatafutwa baba, kweli unatafutwa mama yangu unanisikiliza, kweli unatafutwa baba yangu unanisikiliza. Ikiwa una shauku ya kutafuta ukweli, ikiwa una nia ya kutafuta ukweli, ukweli unapatikana, na njia pekee ni kutafuta. Yeremia 29:13 inasema, nasemaje? Nanyi mtanitafuta na kuniona. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa moyo wenu wote. Ndio. Nanyi mtanitafuta, na mkiisha kunitafuta mtaniona, mkinitafuta kwa moyo wenu wote. Kumbuka kitabu cha Yeremia ile aya ya 29. Tumekuwa tukitembea na ile fungu la 11, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya mema wala sio mabaya, kuwapa ninyi tumaini wakati wenu wa mwisho. Huyu Mungu anayejitambulisha anatuwazia mema, lakini pia katika aya ya 13 anatafutwa. Kuna huyu Mungu pamoja na kwamba ni mtoaji wa mema, lakini anahitaji pia juhudi ya mwanadamu kuwekeza uso wake kwake. Anahitaji juhudi ya mwanadamu kumtafuta. Naomba usome aya 12 msomaji. 12 29:12 Yeremia 12 anasemaje? Nanyi mtaniita. Nanyi mtaniita. Mtakwenda na kuniomba. Nanyi mtakwenda kuniomba. Nami nitawasikiliza. Nami nitawasikiliza. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nanyi mtaniita. Huyu Mungu anatuwazia mema. Kuna wakati anahitaji tumuite, lakini pia mtaniomba. Huyu Mungu anatuwazia mema. Kuna wasaa anahitaji tumuombe. Lakini jambo la tatu ni hili, ni kumtafuta. Wapo watu wamekuwa na hili swali ndani ya mioyo yao. Je, ukweli kuhusu Mungu ni upi? Ukweli kuhusu sabato ni upi? Jamani, maandiko yako wazi, ukweli unatafutwa. Amina. Maana watu wamekalia kutafutiwa tu,
kwamba wanaingia kanisani wao ni kutafutiwa tu. Mshirika wewe na Biblia, wewe ni kusomewa tu. Ukiisha kusomewa unaombewa tu. Hauombi, hauiti, hautafuti. Kuna wasaa ya kupasa mpenzi. Na rafiki yangu unanisikiliza, jambo la kwanza, umuite yeye anayetuwazia mema. Kuna wasaa unahitajika wewe unanisikiliza rafiki yangu, umuombe yeye anayetuwazia mema. Kuna wasaa unahitajika wewe rafiki unanisikiliza, umtafute anayetuwazia mema. Tambua kwa ukweli unatafutwa, na ukweli unatuelekeza katika kumwabudu Mungu. Naomba nielewe vizuri rafiki yangu. Ukweli unatuelekeza katika kumwabudu Mungu. Waefeso 4:5 msomaji. Efeso 4:5 neno la Bwana linasema. Ndio. Bwana mmoja. Hebu anzia fungu la 4 msomaji. Fungu la 4 linasema hadi la 6. Naomba nianzie fungu la 3 mtumishi. Soma rafiki yangu. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha imani. Ndio. Mwili mmoja na roho mmoja, na kama mlivyoitwa katika tumaini moja. Na tumeitwa katika tumaini moja. Waweza kukomea hapo kwanza rafiki yangu. Kuna mwili mmoja, alafu kuna roho moja, na kuna tumaini linalotuelekeza katika mamoja. Maana tumaini moja, naomba nisikilize vizuri. Hasemi kwamba huyu roho atakayetuongoza katika kutafuta ukweli. Wako tofauti. Roho ni mmoja. Huyu ndiye anatuelekeza katika kweli moja, lakini pia anatuelekeza katika tumaini moja. Swali linakuja, mbona mafarakano namna hii? Mbona shida namna hii? Mbona huyu roho mmoja? Sasa kuna changamoto gani ikiwa roho ni mmoja, anatuelekeza katika kweli moja, tena ni mwili mmoja, tena anatuelekeza katika tumaini moja? Mbona mafarakano kiasi hichi? Fungu la 5 anasemaje? Bwana mmoja. Bado Bwana naye ni mmoja. Imani moja. Tena imani inatumia ni moja. Sio kila mtu na ya kwake. Ubatizo mmoja. Na ubatizo, jana tuliangalia juu ubatizo. Kumbe na ubatizo nao ni mmoja. Ndio. Maandiko yanajaribu kunipatia picha kwamba kumbe huyu roho anatuelekeza kwa Mungu pia mmoja. Anatuelekeza katika imani iliyo moja, na anatuelekeza katika ubatizo mmoja. Swali linakuja, mbona mafarakano kiasi hicho? Mbona kuna ubatizo wa moto? Mbona kuna ubatizo wa kunyunyiza? Mbona imani ni nyingi? Kuna imani hii. Hata kesho asubuhi waweza kusikia mtu amefungua kanisa. Shida ni nini? Naomba uwe pamoja nami na unifuatilie kwa makini. Maana Bwana ni mmoja, tena imani ni moja, na ubatizo ni mmoja, na roho anayetuongoza ni mmoja, na yeye anaelewa mwili mmoja, na anatupeleka katika tumaini moja. Somaji. Ndio, nimefika. Hata kanisa nalo ni moja. Timotheo wa kwanza 3 sura ya 15. Timotheo wa kwanza 3:15. Neno la Bwana linasema. Linasemaje? Kama ilivyoandikwa. Ndio. Lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Upase kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Iliyo kanisa la Mungu lililo hai. Naomba unisikilize rafiki yangu. Msomaji. Ndio. Hebu naomba urudie uniambie hapa ametaja makanisa ya Mungu au kanisa la Mungu? Kanisa la Mungu umoja, singular. Maana hata kanisa, kumbe Mungu anatambua kanisa nalo ni moja. Ndio. Swali linaendelea kuja. Mbona mafarakano hivi? Mbona shida hivi? Mbona ni kana kwamba kuna mwili mmoja sasa? Mbona makanisa ni mengi sasa? Changamoto inakuja wapi? Samaji. Ndio. Soma Yohana 17 fungu la 21. Yohana 17 na ile fungu la 21. Tujue kwanza kanisa la Mungu linafananishwa na nini? Yohana 17:21 inasema. Asemaje? Wote wawe na umoja. Wote wawe na umoja.
umoja. Kama wewe Baba, Kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiye uliyenituma. Wewe ndiwe uliyenituma. Ndio Yesu hapa anasema kwamba wote wawe na umoja, wote wawe na nia moja, wote wajenge mwili mmoja, wote wawe katika imani moja, wote wamwabudu Mungu mmoja. Changamoto ni nini? Wakorintho, tutaenda kujibu hili swali. Wakorintho wa kwanza 12 ile aya ya 25 msomaji. Wakorintho wa kwanza 12 aya ya 25. Ndio. Neno la Bwana linasema, neno la Bwana ndilo linalosema, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitwenzane, kila kiungo na mwenziwe. Ndio msomaji. Na kiungo kimoja na kiungo kimoja kikiumia, ndio viungo vyote umia nacho. Maandiko yanajaribu kuonyesha namna mwili ulivyo na umoja, kama jinsi ambavyo hata mwili, mkono ukiumia inapatikana changamoto ndani ya mwili mzima. Ndicho Yesu anachokisema kwamba pasiwepo na faraka, pasiwepo na mgawanyiko, pasiwepo na mtengano, wote wawe na umoja. Niongeza mtumishi. Ndio. Wakorintho wa kwanza 1:10. Anasemaje rafiki yangu? Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu, ninawasihi kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwamba nyote mnene mamoja, wote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, pasiwe kwenu faraka. Ndio. Bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kloe, sio ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, kwamba kila mtu kwenu husema mimi ni wa Paulo. Kuna watu wanaosema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Kristo amegawanyika? Najaribu kuuliza jamii ya wanakiomboi, Kristo amegawanyika? Ona mafarakano kiasi hicho, ona mgawanyiko kiasi hicho. Ikiwa Bwana ni mmoja, ikiwa imani ni moja, ikiwa ubatizo ni moja, nilitegemea wote wawe mmoja, wawe na imani moja. Basi wewe na huyu ni Msabato, huyu ni Mroman Katoliki, huyu ni Mluterani, huyu ni Muislamu. Kwa nini kuna mafarakano kiasi hicho? Naenda kujibu swali hilo. Endelea kuwa na mimi pamoja. Wote wawe na umoja. Ndio. Bwana ni mmoja, imani ni moja, na ubatizo ni mmoja. Mbona kuna aina nyingi za ubatizo? Changamoto ni wapi? Shida ni nini? Kitabu cha Ufunuo msomaji. Ufunuo ile sura ya 12 imeshafika tayari. Twende ile fungu la kwanza msomaji. Neno la Bwana linasema, ile fungu la pili utalisoma. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12, naye alikuwa na mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ndio. Maandiko yanajaribu kutaja mwanamke. Naomba nisikilize kwa makini sasa rafiki yangu. Huyu ni mwanamke anayetajwa katika kitabu cha Ufunuo. Yohana anataja huyu mwanamke alikuwa na mimba. Ile Ufunuo sura ya 12. Sasa swali linakuja, huyu mwanamke ni nani? Maana wapo watu wanafikiri huenda huyu mwanamke ni Arisia. Lakini mwanamke ndani ya maandiko matakatifu anawakilisha kanisa. Wakorintho wa pili ile sura 11 msomaji, na ile fungu la 8. Wakorintho wa pili 11 ile fungu la 8. Fungu la 8, neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasemaje? Imeandikwa hivi. Ndio.
na aliwanyang'anya makanisa mengine mali yao. Wakorintho wa pili 11:3 anzia. Fungu la 3 linasema, ndio, lakini nachelea kama yule nyoka aliyomdanganya Hawa, wake, ndio, asije akawaharibu fikra zenu, ukawacha unyofu na usafi wa Kristo, maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine, ambaye sisi hatukumhubiri, au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, na tena wema kuvumiliana naye. Asante msomaji. Ndio. Jaya. Yeye anafundisha juu ya roho mwingine, juu ya Kristo mwingine. Maana huyu Kristo anayetajwa ndani ya kitabu cha Ufunuo anaonyesha kwamba yeye ni mume wa kanisa. Tunaenda kuangalia katika kitabu cha Isaya ile sura ya 5, sura ya 51 msomaji, na ile fungu la 16. Isaya 51 fungu la 16, neno la Bwana linasema. Linasemaje? Bwana wa majeshi ndio jina lake. Nami nimetia maneno yangu kinywani mwako. Nami nimekusitiri katika kivuli cha mkono wangu. Ili nizipande mbingu. Ndio. Na kuiweka misingi ya dunia. Na kuambia Sayuni. Ninyi ni watu wangu. Ndio. Mungu analiwakilisha kanisa kama binti Sayuni, na anasema kanisa lake ni watu wangu. Amina. Msomaji nimesomea Wakorintho wa pili sura ya 11 na ile fungu la 3. Wakorintho wa pili 11 fungu la 3 inasema. Inasemaje? Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa njia yake. Hebu kwa Wakorintho wa kwanza 11:3. Wakorintho wa kwanza 11. Ndio anasemaje? Na fungu la 3 inasema. Ndio. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Na kichwa cha kila mwanamke ni mwanamume. Na kichwa cha kila mwanaume ni mwanamume. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Ndio. Sasa fungu la juu kidogo msomaji. Na zile fungu la pili anasemaje? Basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote. Ndio. Nanyi mmeyashika yale mapokeo vile kama nilivyowatolea. Sawa kabisa. Lakini nataka mjue kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo. Ndio. Na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Sawa kabisa. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Fungu linalofuata. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu. Ndio. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye afunika kichwa. Sawa kabisa. Sasa unaweza kukomea tu hapo msomaji. Hapa Kristo anajitambulisha yeye ni kichwa. Ndio. Naomba nisikilize kwa makini. Yeye ni kichwa. Na ni kichwa cha mwanaume. Na hapa Kristo pia anajitambulisha yeye ni kichwa cha kanisa. Ndio. Na kitabu cha Ufunuo sura ya 12 amejaribu kueleza mwanamke ambaye huyu mwanamke anawakilisha kanisa la Mungu. Sasa tuanze kuangalia sifa za kanisa la Mungu ni zipi, ili tuweze kujua kwa nini mafarakano kiasi hichi. Ufunuo ile sura ya 12 msomaji, na ile fungu la 17, ili tuweze kuelewa huyu mwanamke aliyetajwa katika Ufunuo sura ya 12 hamaanishi mwanamke kama mwanamke wa kawaida, bali ni kanisa la Mungu. Niongeze kidogo mtumishi kabla ya kuendelea. Ndio msomaji. Waefeso 5 fungu la 25. Anasemaje? Enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa. Enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Akajitoa kwa ajili yake. Naye akajitoa kwa ajili yake. Ili wakusudi litakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Ubarikiwe sana msomaji. Ile fungu la mwisho. Anasemaje? Fungu la 32 anasema, ndio, siri hiyo ni kubwa.
kubwa. ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Elewa kwamba ananena habari ya Kristo na kanisa. Ndio. Kwa hiyo pale Yesu anapojaribu kuandika maandiko haya kupitia mtume Paulo ile kitabu cha Efeso, anasema kwamba kichwa cha kanisa ni Kristo. Na kama jinsi ambavyo yeye alivyolipenda kanisa, ndivyo anatamani tuwe na upendo. Kristo ndiye kichwa cha kanisa, na yeye ndiye mme wa kanisa. Kichwa cha kanisa, mme wa kanisa. Ndio. Twende katika Ufunuo sura 12 ile aya 17 usomaji. Fungu la 17 Ufunuo 12 nasema, asemaje? Joka akamkasirikia yule mwanamke. Joka akamkasirikia yule mwanamke. 12:17. Ndio. Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishika amri za Mungu, wanaozishika amri za Mungu, na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Naomba sasa unisikilize vizuri. Ufunuo sura ya 12 inaanza kwa kumtambulisha mwanamke, na huyu mwanamke ana mimba, na huyu mwanamke mwenye mimba joka anahitaji kufanya vita na mwanamke. Kwa lugha nyingine, shetani anahitaji kufanya vita na kanisa. Na hii iliweza kutokea kipindi Yesu anazaliwa, kwamba huyu mwanamke ambaye ndio kanisa, joka alihitaji kumsambaratisha Yesu Kristo ambaye ndio wokovu. Na ndio maana kipindi Yesu anazaliwa, watoto wengi sana waliuawa na mfalme Herode. Na kwa sababu joka alishindwa, shetani alishindwa kuangamiza kichwa cha kanisa ambaye ndio Kristo, akasema ninaenda kufanya vita na vizazi vyake vilivyosalia. Shetani anahitaji kufanya vita na kanisa. Sasa ni vizuri tukajua shetani anafanya vita na kanisa gani. Moja ni wale wazishikao sheria za Mungu na imani ya Yesu. Hiyo ndio sifa ya kwanza ambayo shetani anapambana nayo kanisa. Hapambana na kanisa ambalo halishiki sheria za Mungu, ila anapambana na kanisa linalozishika sheria za Mungu na imani ya Yesu. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Na hili kanisa tutaenda kuliangalia ni kanisa gani. Maana Mungu anasema Bwana ni mmoja, imani ni moja, ubatizo ni mmoja, roho ni mmoja, mwili ni mmoja, na tumaini ni moja. Kwa nini mafarakano? Shetani anafanya vita na kanisa ambalo linashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Alianza kufanya vita na kichwa cha kanisa ambaye ni Yesu Kristo, akitaja msambaratishe, akimtumia mfalme Herode, akateketeza watoto wengi katika mji wa Rama, lakini Yesu bado alishinda. Amina. Sasa joka akamkasirikia mwanamke, maana yake ni shetani analikasirikia kanisa, na hivyo anaenda kufanya vita na kanisa linaloshika sheria na imani ya Yesu. Ndio. Hili kanisa lilipi sasa? Tufuatiliane. Ufunuo sura 14 ile fungu la 12. Hili kanisa bado linatajwa, lina sifa 12. Ufunuo 14:12 anasema, nasemaje? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Hawa wazishikao amri za Mungu. Hawa wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Na imani ya Yesu. Amina. Maana sifa ya kanisa linalotajwa katika Ufunuo sura 12 linarudiwa pia katika Ufunuo sura 14, sifa zile kwamba kanisa hili linashika amri za Mungu. Sio za kanisa. Na kuwa na imani ya Yesu. Ndio. Hizi amri hazijatengenezwa na kiongozi wa dini. Hizi amri ni Mungu mwenyewe aliyezitamka. Amri hizi ni zipi? Kutoka 20 msomaji. Hebu tuzitaje hizi amri. Kwanza fungu la kwanza, twende hadi fungu la 17. Kutoka 20 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema. Ndio. Mungu akanena maneno haya yote akasema. Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Jambo la kwanza analofanya Yesu, anatambulisha wema wake. Akisha kutambulisha wema wake juu ya watu wake aliyowatendea, ndipo anaonyesha amri zake. Ndio.
Ya pili nasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Ndio. Wala kilicho chini duniani. Wala kilicho chini duniani. Wala kilicho majini chini ya dunia. Wala kilicho chini majini ya dunia. Usijisujudie wala kumtumikia. Usijisujudie wala kumtumikia. Kwa kuamini Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Kwa kuamini Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Hata kizazi cha 3 na cha 4 chao. Hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wachukao. Nami na warehemu maelfu. Nami na warehemu maelfu. Wanipendao. Na kuzishika amri zangu. Ndio msomaji. Ile amri ya 3. Hiyo ni amri ya 3. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Amri ya 3 inasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia. Ndio. Alitaje jina lake bure. Sawa kabisa. Amri ya 4 yenye maelezo mengi. Inasemaje amri ya 4? Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi. Siku sitafanya kazi. Utende mambo yako yote. Utende mambo yako yote. Lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Wewe wala mwana wako. Wala binti yako. Wala mtumwa wako. Wala mjakazi wako. Wala mnyama wako wa kufugwa. Wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Wala mgeni na yeye ashike Sabato. Ndio. Kwa maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi. Bwana mwenyewe alifanya mbingu na nchi. Na bahari. Na vyote vilivyomo. Akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya 7. Bwana akaibariki siku ya 7. Akaitakasa. Amri ile ya 5. Anasemaje? Waheshimu baba yako na mama yako. Siku zako zipate kuwa nyingi. Katika nchi upewa na Bwana Mungu wako. Amri ya 6 inasemaje? Usiue. Ya 7 inasemaje? Usizini. Ya 8 usiibe. Ya 9 inasemaje? Usimshuhudie jirani yako uongo. Amri ya mwisho na ya 10. Ya 10 inasemaje? Usitamani nyumba ya jirani yako. Tamani nyumba ya jirani yako. Maandiko yako wazi kabisa. Kama amri 10 zote zimetajwa ikiwemo na Sabato. Ndio yenye maelezo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Siri ya kwanza ya kanisa la Mungu ambayo Shetani analichukia na anafanya nalo vita ni kanisa linaloshika amri za Mungu sote na kuwa na imani ya Yesu. Amina. Ninaposema kuwa na imani ya Yesu lina maana gani? Ufunuo ile sura ya 19 msomaji. Na ile fungu la 10 hebu naomba usome. Nimeshafika 10. Ndio. Neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasemaje? Nami nikaanguka mbele ya miguu yake. Ndio. Ili msujudie. Akaniambiaje? Angalia. Usifanye hivi. Hiyo ni Yohana. Ndio. Mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Mimi ni mjoli wako na ndugu yako nilio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu. Kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Amina. Kwa kanisa la Mungu lina siri kuu mbili. Lina amri za Mungu na lina roho ya unabii. Linatembea katika kalenda ya unabii. Halitawahi kuchuja hata siku moja. Amina. Toka akamkasirikia yule mwanamke. Akaenda afanye vita na uzao wake uliosalia. Hawa wanaozishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Toka anamkasirikia mwanamke ni kanisa. Na tumesoma katika kile kitabu cha Efeso ile sura ya 5:25 kwamba Mungu Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Amen. Toka akamkasirikia mwanamke, akalikasirikia kanisa, akaenda afanye vita na uzao uliosalia. Akaenda afanye vita na wale waliosalia wanaozishika amri za Mungu na imani ya Yesu. Sifa ya pili ya kanisa la Mungu linamsujudia Mungu tu. Ndio. Ufunuo sura ya 4
Ndio fungu la 11. Na Mungu anatambulishwa katika muhuri wake. Ufunuo 4:11 inasema inamsujudia Mungu pekee, maana ni muumbaji. Ndio msomaji. Umestahili wewe. Umestahili wewe, Bwana wetu. Bwana wetu. Na Mungu wetu. Na Mungu wetu. Kupokea utukufu na heshima. Kupokea utukufu na heshima. Na uweza. Na uweza. Kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote. Kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote. Na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako. Na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako. Navyo vikaumbwa. Hivyo siri ya kwanza ya kanisa la Mungu, ambapo pia ni sifa ya pili ya kanisa la Mungu, linamsujudia muumbaji pekee. Muumbaji wa mbingu na nchi. Na Mungu anadhihirishwa sifa yake ya uumbaji katika amri ya 4. Maana amri ya 4 ndio muhuri wa Mungu. Na kama tunavyojua muhuri wowote ni lazima uwe na jina. Lakini pia muhuri wowote ni lazima uwe na cheo. Na jambo la tatu, muhuri wowote ni lazima uwe na eneo la utawala. Amri ya 4 pekee ndio imebeba sifa ya muhuri wa Mungu. Na amri ya 4 nasemaje? Hebu naomba usirudie msomaji katika Kutoka sura 20 fungu la 8. Ili tuone hizi sifa kama zipo na tudhibitishe kama amri ya Mungu hii ya 4 ile hii sifa ya kuwa muhuri wa Mungu. Narudia kwa ustaarabu kabisa. Nasemaje msomaji? Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Kumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi. Siku sitafanya kazi. Utende mambo yako yote. Utende mambo yako yote. Lakini siku ya Sabato. Lakini siku ya Sabato. Lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Muhusika na mratibu wa Sabato, mwasisi wa Sabato, jina lake ni Bwana Mungu. Amina. Ndio msomaji. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mjakazi, wala mnyama wako wa kufugwa, wala mnyama wako, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi. Bwana alifanya mbingu na nchi. Ndio maana yake cheo chake yeye ni muumbaji. Amina. Hicho ndio cheo cha huyu Mungu tunayemwabudu. Jambo la 3, aliumba mbingu na nchi. Eneo la utawala ni mbinguni na duniani. Amina. Anatawala mbingu na nchi. Na hivyo unapoikanyaga amri ya Mungu, maana yake unapoikanyaga amri ya Mungu ya Sabato, maana yake unamkana Mungu. Na hivyo kanisa la kweli kiashiria kingine hatakiwi kukanyaga muhuri wa Mungu, yaani Sabato. Maana Sabato inatambulisha Mungu ana jina ni Bwana Mungu, lakini pia ana cheo, yeye ni muumbaji, lakini pia eneo lake la utawala ni mbinguni na duniani. Anayekanyaga Sabato anakanyaga muhuri wa Mungu. Kanisa la kweli yatembea katika muhuri wa Mungu, yatembea katika kumwabudu Mungu pekee na sio kitu kingine, na wala sio miungu, na wala sio papa. Hebu naomba Mathayo 23 ile fungu la 9. Maana hapo watu wamehamisha madaraka kwenda kwa viongozi wa dini, wakawaita hao ndio baba zao, hao ndio papa zao. Naomba usome la kujangu. Anasemaje? Wala msimuite mtu baba duniani. Wala msimuite mtu baba duniani. Maana baba yenu ni mmoja. Baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni. Wala msiite viongozi. Maana kiongozi wenu ni mmoja. Naye ndiye Kristo. Wapendwa, maandiko yako wazi kabisa yanatambulisha baba yetu ni mmoja. Amina. Naye ni Mungu wa mbinguni. Baba yetu sio papa. Maana wapo watu wameenda kwa viongozi wao wa dini, unisamee mimi baba. Wanasema baba mtukufu, nisamee makosa yangu. Wala hiyo ni onyo. Wala usimuite mtu yote baba. Haina maana ya baba mzazi.
Neno la Kiyunani lilotumika pale maana yake ni authoritative ya muumbaji, kwamba unaamua kuhamisia madaraka ya kusamehe dhambi kwa mwanadamu, na wakati jambo la kusamehe dhambi ni la Mungu na la Mungu pekee. Wapo watu wamewaendea viongozi wa dini wakasema, Baba nisamehe mimi niliye mkosefu, nimezini. Anayetakiwa kuomba msamaha, kuomba msamaha ni Mungu pekee. Amina. Simwite mtu yeyote baba, simwite mtu yeyote wala kiongozi yoyote kwamba yeye ndiye kipaumbele chako cha msaada wako. Ni Mungu pekee. Kwa sifa ya kanisa la kweli linamwabudu Mungu wa mbinguni na wala sio sanamu. Naomba usome Isaya ile sura ya 45 msomaji, na ile fungu la 20. Isaya 45:20. Isaya 45 fungu la 20. Nasemaje? Neno la Bwana linasema. Neno la Bwana linasema, Jikusanyeni nje na kukaribia pamoja. Ninyi wa mataifa sawa, mliokoka. Ndio. Hawana maarifa wale wakuchukuao. Nirudie. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao, wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, na wanamuomba Mungu asiyeweza kuokoa. Sifa ya kanisa la kweli halina sanamu. Naomba nisikilize vizuri. Sifa ya kanisa la kweli halina sanamu. Maana wale wanaomuomba sanamu hawana maarifa, hawana hekima. Maandiko yako wazi na yamesema katika kitabu cha Torati ile sura ya 27 ile fungu la 15 msomaji. Torati 27 fungu la 15. Nasemaje? Neno la Bwana linasemaje? Na alaniwe mtu afanyie sanamu ya kuchonga. Au ya kusubu. Anayetengeneza sanamu ya kusubu. Na alaniwe mtu wa namna hiyo. Maandiko yako wazi kabisa. Ndio. Machukizo kwa Bwana. Hayo ni machukizo kwa Bwana. Kazi ya mikono ya fundi. Anayesimamisha kwa siri. Na watu wote wajibu wasema. Na watu wote waseme amina. Wamlani huyo mtu. Na iwe hivyo. Andiko yako wazi. Anayestahili kuabudiwa ni Mungu, na muhuri wake wa Sabato unatambulisha yeye ni muumbaji. Yeye ana jina na yeye ana cheo. Isaya 42 msomaji ile fungu la 8, twende na fungu la 17. Isaya 42 ile fungu la 8. Anasemaje? Neno la Bwana linasema. Ndio. Mimi ni Bwana. Ndilo jina langu. Na utukufu wangu sitampa mwingine. Wala sitawapa sanamu sifa zangu. Sifa za Mungu hatapewa sanamu ya aina yoyote. Sifa za Mungu sio za kumpatia mwanadamu wa aina yoyote. Ole wao wanaojaribu kuchukua sifa za Mungu. Lucifer alipojaribu kipindi akiitwa nyota asubuhi, alibadilika na kuwa shetani, akatupwa chini. Ole wake anayechukua sifa za Mungu. Ole wake anayewaambia wanadamu, lete fedha nikusamehe. Ole wake. Anayeabudiwa ni Mungu na Mungu pekee. Amina. Kwa kwanza Yohana ile sura ya 5 ile fungu la 21 msomaji. Waraka wa kwanza Yohana 5:21. Anasemaje? Neno linasema, ndio, watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Ndio. Jilindeni nafsi zenu na sanamu. Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 8 na ile fungu la 20 inasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawa na hilo, bila shaka kwao hakuna suburi. Maandiko yako wazi. Kanisa la kweli utaitambuaje? Moja, linaeneza katika sheria na ushuhuda. 2, linamwabudu Mungu na kuitii muhuri wa Mungu, yaani Sabato. Jambo la 3, kanisa la kweli Mungu ameikarimia karama za roho na unabii, ikiwemo na kunena kwa lugha. Wapo watu wamechukulia jambo hili la kunena kwa lugha
ni kama ni kupiga tu kelele. Hebu ninaomba nikwambie maana kwanza ya lugha. Maana lugha ni mfumo wa sauti, maneno, ishara unaotumiwa na jamii kwa mawasiliano. Ni njia ya watu kuelewana. Mungu amekarimia kanisa lake karama hii. Na ili ujue karama hii inatendaje ndani ya kanisa, inaomba turudi katika kitabu cha Matendo ile sura ya 2 msomaji, neno fungu la 4 twende hadi la 6, ili tujue hata kanisa la awali walitumiaje karama hii ya Roho. Matendo 2 sura fungu la 4 inasema, anasemaje? Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Hawa ni mitume na wanafunzi wa Yesu, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Naomba wewe, jambo la kwanza wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini cha pili wanasema lugha nyingine. Maana nyingine ni kwamba walikuwa wanaongea lugha yao, lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wakasema lugha tofauti na ile waliozaliwa nayo, na ile waliozoea kuiongea ambayo hawajawahi kuiongea. Ndio msomaji, kama Roho alivyowajalia kutamka, kama vile Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa, na walikuwepo Wayahudi wengi pale Yerusalemu wanakaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Naomba nisikilize vizuri. Kipindi wanafunzi hawa wa Yesu wanapata uwezo wa kusema kwa lugha, walikuwepo kundi la watu wataua waliokuwepo katika mazingira ya Yerusalemu, watu wa mataifa. Ndio maandiko yanaendeleaje kusema? Basi sauti hii iliposikiwa, sauti hii iliposikika machoni pao kwamba wanafunzi wananena kwa lugha, makutano walikutanika, makusano walikusanyika, wakashikwa na fadhaa, wakiwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yao, yani walisikika wakisema kwa lugha yao. Kwa mfano walieleweka na iliyoeleweka. Ndio naomba nisikilize vizuri. Kwa mfano mimi nimekuja mazingira haya, mimi sijui Kinyiramba, lakini baada ya kupata uwezo wa Roho Mtakatifu mimi nikaanza kusema. Sijazaliwa huku na sijawahi kukiongea na sijui Kinyiramba kabisa, lakini baada ya kupata Roho Mtakatifu ninaanza kuzungumza Kinyiramba, na jamii fulani ya Wanyiramba wanaelewa kwamba huyu mtu anaongea lugha ya Kinyiramba, na hivyo inaeleweka. Kwa hiyo sifa ya kunena kwa lugha moja ieleweke, sio kusema tu lete kutikuta, lete sendo, lete laba, lete nini, olopasaka nini. Hakuna dini ya namna hiyo. Maana lugha inayotamkwa ni lazima ieleweke. Ni lazima ieleweke. Kanisa la kweli lina hii karama, na sio linakupiga kelele. Kanisa la kweli lina hii karama ya kunena kwa lugha, na sifa sana kunena kwa lugha, hiyo lugha ieleweke. Msomaji umemaliza hadi fungu la 6? Nimeweza fungu la 6 mtumishi. Wakorintho, twende Wakorintho wa kwanza sura ya 14 ile fungu la 27 hadi 28. Nimeshafika 14 fungu la 20. Anasemaje? Fungu la 20 au 27? 27 twende hadi 28. Neno la Bwana linasema, ndio, kama mtu akinena kwa lugha, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja afasiri. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Manake mtu anenena kwa lugha awepo pia na mtu wa kufasiri. Ikiwa hiyo lugha haitaeleweka katika hiyo eneo, basi anenena kwa lugha, basi awepo mtu anaelewa hiyo lugha na amfasirie. Ndio, sio kunena tu. Mama mmoja alialikwa na rafiki yake kwenda kanisani. Alikuwa na rafiki yake kwenda kanisani, na alipofika wakati wa kuomba sasa ukafika, na kwa sababu watu wa ndani ya kanisa lile wanaona kwamba wana kipawa cha kunena kwa lugha, akasikia sikaraba, lete sendo, lete mshumaa, furahi nini, aina tofauti ya kelele. Sasa mama huyu akaanza kujiuliza swali, inakuacha hawa watu wananena kitu sikielewi? Maana pale
pakawa na vurugu ndani ya kanisa. Moja haelewi lugha yoyote inaonenwa mle. Watu wameingiwa na Roho Mtakatifu eti. Hakuna roho aina hiyo. Hakuna roho anayeongoza kwenye uchafu. Hakuna. Mama huyu naye akasema kama kazi ni hiyo tu, basi na mimi ninalianzisha. Mama huyu alikuwa Msukuma. Akaanza kusema lelugendo, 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 lelugendo mpaka mwisho. Maana naona makelele tu. Naomba nikueleze rafiki yangu, sifa ya kunena kwa lugha ni lazima ieleweke. Na ikiwa haitaeleweka, awepo mfasiri na ananena kwa lugha, wanene kwa zamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kanisa la Mungu aliye hai ina karama ya kunena kwa lugha, sio kupiga makelele. Sio kupiga makelele. Ukitaka kufuatilia hili kwa mali halisia, wewe urekodi ile anena kwa lugha kwamba robo sakidida elimu ni nini, alafu baada ya hapo umwambie nini maana ya robo sakidida, lete sendo, lete balaba, umuulize. Atakwambia niko katika roho. Roho huyo anakuongozaje katika kitu usichokielewa? Usio utukane watu bana. Mungu atusaidie. Kiswahili cha kisasa anasemaje? Wakiwapo watu wenye vipaji vya kusema lugha kwa lugha ngeni. Wakiwepo watu wenye vipaji vya kusema kwa lugha ngeni, waseme wawili wawili, waseme wawili wawili au watatu watatu. Si zaidi tena. Si zaidi tena. Tena mmoja mmoja. Tena mmoja mmoja. Na awepo mtu wa kufafanua yanayosemwa. Na awepo mtu wa kufafanua yanayosemwa. Ndio. Pendwa, nipende kuambia kauli hii. Kanisa la Mungu aliye hai, moja, sifa ya kwanza ina sheria za Mungu, ina ushuhuda wa Yesu. Sifa ya pili inamwabudu Mungu wa mbinguni, ikiwemo na muhuri wake. Maana muhuri wa Mungu unatambulisha Mungu alivyo. Haina maana kwamba wanaabudu muhuri, ila watatii maagizo ya Mungu ikiwemo na Sabato. Amina. Wanamwabudu Mungu na si vinginevyo. Na jambo la tatu, wana karama ya roho na unabii. Wana karama ya roho na unabii. Rafiki yangu, naomba usome kitabu cha Marko sura ya 16 fungu la 17. Marko 16 lile fungu la 17. Ndio. Neno la Bwana linasema. Nasemaje? Na ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio. Na ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio. Ndio. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina langu watatoa pepo. Watasema kwa lugha mpya. Watasema kwa lugha mpya. Watashika nyoka. Watashika nyoka. Hata kitu cha kufisha. Asante sana msomaji. Sasa wewe jichanganye, ulichukulia ili fungu linamaanisha nenda kachukue nyoka umshike. Hapana. Ila Mungu anachokisema hapa, wale wanaokuwa na sifa ya Mungu, wale wanaotambulika kwa sifa sahihi ya Mungu, Mungu anasema kwa wale waaminio. Naomba nielewe vizuri. Kwa wale waaminio watapewa kipawa cha kutoa mapepo. Kwa wale waaminio watapewa kipawa cha kusema kwa lugha. Sifa ya kwanza ya mtu anena na kwa lugha ni lazima awe ameamini. Na tuliona katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11, imani ni nini? Hebu naomba usome rafiki yangu. Waebrania 11. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Waebrania 11 fungu la 6. Inasemaje? Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Anayemwendea Mungu ni lazima amwamini kwamba yupo, na kwamba wapa thawabu wale wamtafutao. Asante sana. Kumbe imani inatuelekeza katika upendo. Sasa upendo unatuelekeza nini? Katika kitabu cha Yohana sura ya 14:15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Amina. Kwa maana nyingine ni kwamba yeye anayesema ananena kwa lugha basi awe anaamini, na ikiwa anaamini basi awe anampenda Mungu, na kumpenda Mungu ni kuzishika amri za Mungu, na amri za Mungu ikiwemo na Sabato. Hizo ndio kriteria, ndio namna ya kulitambua
kanisa la Mungu aliye hai. Amina. Sasa utalitambuaje kanisa la Mungu lisilo la kweli? Maana kanisa la Mungu lilo la kweli linatunza sabato ya Jumamosi. Kanisa la Mungu lilo la kweli linaenenda kwa sheria za Mungu na kuzitii zote. Kanisa la Mungu lilo la kweli lina karama ya kusema kwa lugha, tena ikiwepo kipawa cha Roho kinachoshuka kwao. Natambuaje kanisa lisilo la kweli? Ufunuo sura ya 17 ile fungu la kwanza, msomaji. Naomba tuanze fungu la kwanza. Ufunuo 17 fungu la kwanza linasema, anasemaje? Akaja mmoja wa wale malaika 7, ndio wenye vile vitezo 7, akasemaje? Akanena nani akisemaje? Njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba. Nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba. Chukua hiyo alama ya kwanza. Kuna kahaba anatajwa hapa. Ndio, kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Tena huyu ni kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Naomba uchukue neno la pili, maji mengi. Ndio, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Alafu kumbe huyu kahaba mkuu amezini na wafalme. Na wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo. Na wale wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Sasa naomba nisikilize. Mwanzoni niliwaambia katika kitabu cha Efeso ile sura ya 5 fungu la 25, Yesu Kristo anaposema mwanamke anamaanisha kanisa. Na tumeona kanisa la kwanza la sura 12 wanashika amri za Mungu, alafu wana ushuhuda wa Yesu Kristo. Lakini hapa pia kuna mwanamke anatajwa, ambaye huyu cha kwanza ni kahaba. Maana yake huyu kanisa hili ina sifa za ukahaba. Na neno ukahaba maana yake ni ana sifa za uzinzi. Maana yake amemwacha mume wake. Tunaposema huyu ni kahaba, maana yake amemwacha mume wake. Na hiyo tunaposema kanisa mwanamke kahaba, tunamaanisha kanisa lililoacha mume wake. Na tumesema kwenye Efeso 5 fungu la 25 kwamba Kristo ndiye mume wa kanisa. Maana yake kanisa hili limemwacha Kristo. Sasa kanisa hili ni lipi? Lililomwacha Kristo. Maana kanisa lilo sawia na Kristo, tumeona lina sifa ya kushika amri za Mungu, ikiwemo na sabato, linamsujudia Mungu tu, na linapewa kipaji cha karama ya Roho. Sasa kanisa hili ambalo ni mwanamke kahaba, lenyewe ni lipi? Jambo la pili, huyu mwanamke kahaba amezini. Maana yake ni nini? Amemwacha Kristo wa kweli na kufuata miungu mingine. Ndio maana ya kuzini. Maana kuzini ni kuchepuka ndani ya ndoa. Na Kristo anajitambulisha yeye ni mume wa kanisa, na mwanamke anawakilisha kanisa. Kwa hiyo kumbe huyu mwanamke kahaba, tunaposema amezini, kwa lugha nyingine ameondoka katika kichwa, katika mume wake ambaye ni Kristo. Maana yake ameacha ukweli unaotokana na Kristo na akaenda kuzini, akaenda kufanya ushirikiano, ibada ya miungu. Maana yake anamwabudu Shetani. Hiyo ni maana ya uzinzi. Bado maji mengi, mwanamke huyu anatokea katika kundi la watu wengi, mataifa. Hiyo ni kitu kingine hapo rafiki yangu. Na natamani utamwelewa huyu mwanamke anayetajwa katika kitabu cha Ufunuo ile aya ya 17 ni nani. Lakini pia neno mvinyo ni mafundisho yake. Ni mafundisho ya huyu mwanamke. Ni mafundisho ya hili kanisa, kwamba hili kanisa limetia mvinyo na kuwalewesha wafalme na kuwalewesha watawala. Maana yake mafundisho yake yamesambaa, yameenea. Mafundisho potofu ndio maana ya mvinyo, mafundisho potofu. Lakini huyu mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu. Manake anatoka katika utawala unaompa nguvu, na huu utawala ni Rumi ya kidini. Manake anawezeshwa, kuna nguvu inayomwambia unaweza. Manake anapewa jeuri, amepewa mamlaka.
na maandiko yanasema kwamba mwanamke huyu anatesa watakatifu kwa muda wa wakati, nyakati 2.5 wakati. Na huu ni unabii ambao ulikwisha kutimia, kwamba mwanamke huyu ambaye anawezeshwa na utawala huu aliweza kulitesa kanisa kuanzia mwaka 538 AD, yani baada ya Kristo, mpaka mwaka 1798, ambapo hapa ndio tunapata utimilifu wa miaka 1260, miaka 3.5 wakati, nyakati 2.5 kwa wakati. Na hapa tunaona katika kipindi hiki kanisa la Rumi ya kidini liliamua kuangamiza wanafunzi wengi wa Yesu Kristo, liliamua kuangamiza mitume wengi wa Yesu Kristo. Watu wengi wafuasi wa Yesu Kristo waliuawa katika kipindi hiki. Kina John Huss waliuawa katika kipindi hiki, liteswa na kanisa hili. Historia inadhibitisha watu zaidi ya milioni 50 waliuawa katika kipindi hiki. Hili ni kanisa linalotajwa. Lakini pia jambo jingine katika kitabu cha Ufunuo, anatajwa huyu ni mama wa makahaba, ni mama wa makahaba. Na kama tunavyojua, akishakuisha kuitwa mama, maana yake ana watoto. Maana yake yeye huyu mama wa makahaba, kwa lugha nyingine, huyu mama ambaye amechetuka, ameondoka, ameacha kufungamana na mume wake ambaye ni Kristo, ameacha kufuata kila ambacho Kristo anafundisha, basi ana watoto wake. Na anaongea, tumesema, ana mafundisho potofu. Na ndio utakuta sasa ninaanza kueleza ukweli wa Biblia, maana maandiko ni lazima nieleze ukweli. Tunaposema mama wa makahaba, maana yake ni nini? Ni Roman Catholic. Huu ni ukweli kabisa. Lakini huyu mama ni lazima atakuwa na watoto. Maana yake wote wanaofuata mafundisho kinyume na Mungu alivyoagiza, wote wanaofuata mafundisho kinyume na vile Mungu alivyosema. Maana Mungu amesema, mtii sheria zangu. Kanisa la kweli linashika sheria za Mungu. Wote wanaoacha sheria za Mungu na kuambatana na huyu mama wa makahaba, wote ni watoto. Na hapa sasa utakuja kugundua kanisa la kweli ni lipi na kanisa la uongo ni lipi. Na ndio maana tukasema leo tunachambua ukweli wenye matumaini. Uamue tu kufuata ukweli huu au uamue kukataa ukweli huu. Amina. Nafasi ziko mbili. Amewalevya wafalme. Mafundisho yake yamewachukua watawala. Mafundisho yake yamechukua viongozi wakubwa. Mafundisho yake potofu yameenea kwa wingi. Neno la Mungu linasemaje? Katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 18 na ile fungu la 4, msomaji. 18 fungu la 4 inasema, nasemaje? Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisemaje? Tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi wala msipokee mapigo yake. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni. Na Mungu amekumbuka maovu yake. Ndio. Tokeni kwake, enyi watu wangu. Huo ndio wito wa Mungu jamani, kwamba tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Saa inakuja mapigo yatamwagika juu yake. Wito wa Mungu pia unarudiwa katika kitabu cha Mithali ile sura ya 4, msomaji, na ile fungu la 8. Mithali 4 fungu la 8. Anasemaje? Neno la Bwana linasemaje rafiki yangu? Umtukuze naye atakutukuza. Mithali 4 fungu la 8. Mithali 4 fungu la 8. Ndio. Anasema umtukuze naye atakutukuza. Naye atakutukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia. Sawa kabisa. Wafalme wa kwanza ile sura ya 18 na fungu la 21. Wafalme wa kwanza sura ya 18 fungu la 11. Anasemaje?
katika ule mlima mkubwa Karmeli. Naye anasema, ndio, nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Elia yupo. Wafalme wa kwanza 18 fungu la 21. 21 samahani. Fungu la 21 msomaji. 21 nasema, ndio, naye Elia akawakaribia watu wote. Akanenaje? Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu. Mfuateni. Barikiwa Baali ni Mungu. Haya, mfuateni yeye. Wale watu hawaweza kukomea hapo. Mtasitasita katika mambo mawili mpaka lini? Kwamba ukweli wa neno la Mungu umefunuliwa katika viwanja hivi. Kwamba sabato ya kweli ni Jumamosi. Ukweli wa Mungu umefunuliwa katika viwanja hivi. Kwamba lipo kanisa la kweli na sifa zake, linatii sheria za Mungu na lina ushuhuda wa Yesu Kristo. Mtasitasita katika mambo mawili mpaka lini? Misali ile sura ya 8 usomaji. Lele fungu la 4. Wito wa Mungu ni huu. Katika wito wa Ufunuo amesema tokeni kwake enyi watu wangu. Lakini ile kitabu cha Mithali 8 fungu la 4 anasemaje? Anasemaje? Enyi wakazi wa Iramba. Nawaita ninyi. Enyi wakazi wa Kiomboi. Ndio. Ninawaita ninyi, ni kauli ya Mungu. Na sauti yangu ni kwa wanadamu. wa Kiomboi. Ndio. Sauti ya Mungu inamwita kila mkazi wa Kiomboi. Fanya maamuzi. Zaburi ya 119 na ile fungu la 113 msomaji. Zaburi 119. Ndio. Na ile fungu la 113. Neno la Bwana linasema. Ndio. Fungu la 113. Anasemaje? Watu wa kusitasita. Na wachukia. Ndio. Huyu ni Mungu anasema. Umeuelewa ukweli kabisa. Wengine wamefikiwa majumbani, wamefundishwa ukweli. Wengine wamehubiriwa kwa muda mrefu na wado wanasitasita. Utasitasita katika mambo mawili kwa muda gani? Enyi watu, wito wa Mungu ni huu. Usisite. Fanya maamuzi. Katika Mathayo sura ya 10 fungu la 33. Anasemaje msomaji? Mathayo 10 fungu la 33. Ndio. Neno la Bwana linasemaje? Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu. Nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Irudie fungu la 32. Anasemaje rafiki yangu? Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu. Lakini yeye atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Ndio. Mungu anatamani mtu mmoja amkiri mbele ya watu. Yupo mtu ameelewa sabato ya kweli hapa. Yupo mtu ameelewa ukweli kabisa. Yupo mtu ameelewa juu ya jumbe za kweli. Lakini anasitasita. Enyi watu, mtasitasita katika njia mbili kwa muda gani? Lakini jambo la pili ni hili. Yeye atakayenikubali mbele za watu, nitamkubali mbele za Baba. Na yeye atakayenikataa, siku yaja nitamkataa. Luka 15 fungu la 7. Anasemaje rafiki yangu? Nawaambieni, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni. Kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu. Kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Amina. Mungu anamhitaji mtu fulani leo jioni ambaye ameelewa ukweli wa neno la Mungu. Neno la Mungu limefunuliwa hapa sasa, na tunaelekea kileleni kabisa, na kutakuwa na ubatizo. Ipo kundi la watu ambao wamekwisha kujitoa, na natamani nione mtu fulani shujaa ambaye anasema leo hivi, sita katika mambo mawili, ila nitampokea Kristo. Ni furaha iliyoje mbinguni kwa mdhambi mmoja tu.
neno hili la tomboi kwa ajili ya nafsi moja tu, ya mwanadamu mmoja tu atakayesema kwamba mimi ninatubu na nampokea Kristo. Wakati watu wote tumesimama, tusimame wapendwa. Yupo mtu fulani jioni ya leo anayesema ninafanya maamuzi. Sisi tena ninafanya maamuzi, na maamuzi ninayofanya ni haya. Sita katika kufanya maamuzi. Natoa maisha yangu kwa Yesu. Waweza kusogea hapa rafiki yangu. Sogea, wanaotamani kuyatoa maisha yao kwa Yesu. Kama natamani kuyatoa maisha yangu kwa Yesu, nibatize. Mungu barikiwe sana. Ewe mwanadamu, utasita katika njia mbili. Mpaka lini? Bibi yangu, utasita katika njia mbili. Mpaka lini? Hawini. Siku moja Mungu ataidai. Utasita katika njia mbili. Mpaka lini? Anayetamani kufanya maamuzi ya kubatiza, waweza kusogea, waweza kupiga hatua. Kwa maandiko yanasema hivi, ni furaha yote kwa nafsi moja inayomkabia Kristo. Anayetamani kuyatoa maamuzi yake, kwa moyo wake, maisha yake kwa Yesu Kristo, waweza kusogea mbele. Tia moyo, piga hatua, usiogope. Waweza kuwatia moyo watumishi wa Baba hawa. Utasita katika maamuzi mawili mpaka lini? Enyi watu, Mungu anawaita jioni ya leo. Bibi fulani anaitwa, fanya maamuzi. Mama fulani anaitwa, fanya maamuzi. Dada fulani anaitwa, fanya maamuzi. Sogope. Kwake Mwokozi, fanya maamuzi. Zangu, fanya maamuzi. Sogope. Wapo watu wanaogopa. Jana nikaongea na dada yangu mmoja, anaogopa ndani ya moyo wake kufanya maamuzi. Anapambano na kutia moyo. Hebu mdhirisie shetani kwamba ameshindwa. Sita katika mambo mawili mpaka lini? Wakati ni ule leo. Nafasi ya upendeleo ni hii. Mchungaji Hesboni tena kuomba. Tamani mama fulani anayetamani kufanya maamuzi, fanya maamuzi. Usiogope. Kweli wa neno la Mungu umetangazwa. Kanisa la kweli imetangazwa. Na maandiko yako bayana, hayapindishi. Maana Mungu ni mmoja. Imani ni moja. Ubatizo ni mmoja. Hawezi kuruhusu mafarakano. Hawezi kuruhusu kwamba wewe imani hii itakuongoza katika msalaba na wewe hii hakuna. Imani ni moja na inatuongoza kwa Yesu Kristo. Kati mchungaji Hesboni anaomba. Wapo watu wanaotamani kufanya maamuzi, lakini bado ndani ya mioyo yao wanasita. Kauli hii inayozungumza leo, huenda usisikie tena. Na huenda huli likawa ni hubiri la mtu fulani la mwisho. Maana hawezi jua hatima ya mwanadamu, anayejua ni Mungu. Na hivyo unapokuwa ukitafakari ndani ya moyo wako, usisite kufanya maamuzi. Najua wakati fulani ni pambano. Wakati mtumishi wa Mungu anaomba, waweza kunyosha mkono wako. Mungu atauona mkono wako na atakuokoa. Usiogope na wala usisite. Usiogope na wala usisite. Mungu atakuokoa. Basi karibu. Basi na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu ambaye ni Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa sababu umetupendelea sana. Leo umeruhusu wokovu ufike katika maisha ya mtu fulani katika viwanja hivi. Mtu fulani amesikia neno lako likihubiriwa kwa uwazi kwamba Bwana, tunapaswa kuwa na imani mmoja, tunatakiwa kuwa na Mungu mmoja, tunatakiwa kuwa na tumaini moja, na kwamba umelichagua kanisa lako moja ambalo linashika sheria yako na ushuhuda wako. Asante Mungu kwa sababu neno lako limesikia kwa wazi katika masikio yetu. Bwana, ninamwombea mtu mmoja hapa aweze kufanya maamuzi kwa ajili yako. Bwana, kwa sababu wewe mwenyewe ulisema kwamba saa ya wokovu ni sasa. Bwana, naomba uweze kumpatia ujasiri aweze kujitoa.
Na wale wanaotusikiliza mbali, Bwana tunakushukuru kwa sababu wanafanya maamuzi na umeelewa kweli za neno lako. Bwana, ninaomba uguse maisha yetu wote tusikie neno lako. Hata wale ambao wanasita bado, shetani anapambana kuweka hoja katika mioyo yao, kwamba wana muda mwingi bado wa kuishi dunia hii. Bwana, ninaomba uzungumze nao kwa sauti ya upole katika mioyo yao, na uweze kuwasaidia waweze kujitoa kwako ili waweze kupona. Tunajua Bwana, dunia inaenda kuisha, muda si mrefu utarejea tena. Na wewe kama kusudi yako umetupatia kueleza neno lako katika viwanja hivi ili tuweze kukuelewa Bwana. Bwana, ninaomba uweze kuwafanya watu wako waweze kujitoa kwa ajili ya ubatizo na kukiri wewe. Asante kwa sababu Bwana, wewe Roho wako Mtakatifu anatenda kazi hata sasa. Asante kwa sababu unabadilisha maisha ya watu fulani katika mkutano huu. Hata mchungaji Jibril anapoenda kuomba, Bwana, endelea kugusa maisha, endelea kugusa mioyo, endelea kukatisha shauri kupitia Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Amina. Rafiki yangu, Mungu wa mbinguni, ni furaha iliyoje kwa mdhambi mmoja tu anayetubu. Amina. Ni furaha iliyoje, ni shangwe iliyoje kwa mama fulani tu mmoja, baba mmoja, kijana mmoja anapotubu na kuyakabidhi maisha yako kwako. Amina. Yupo mtu fulani hapa, Mungu wangu wa mbinguni, anatamani kufanya maamuzi, lakini huenda anasita ndani ya moyo wake. Mungu, wakati huu ninamwombea sasa, anapokuwa akinyosha mkono wake, naomba umpokee. Anapokuwa akikuita sasa, ninaomba umpokee. Anayetamani kufanya maamuzi sasa ya kubatizwa, aingie katika kweli ya neno la Mungu, amfuate Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi mwenye Sabato, waweza kunyosha mkono wako. Nyosha mkono wako sasa. Mungu akubariki sana mama. Je, yupo mwingine? Endelea kunyosha mkono wako, usiogope. Anatamani kufanya maamuzi ya kubatizwa, nyosha mkono wako rafiki yangu. Nyosha mkono wako dada yangu, bibi yangu, baba yangu. Nyosha mkono wako. Wapo watu wanaosikia sauti hii wakiwa mbali sana, unahitaji kufanya maamuzi ya kubatizwa. Jumamosi tutakuwa na ubatizo mkubwa mno. Waweza kufanya maamuzi kabisa, na usiogope. Nyosha mkono wako rafiki yangu. Asante Yesu kwa mkono huo. Ninakushukuru kwa sababu umejitwalia. Jina lako litukuzwe. Amen. Ninaomba nikiamini siku ujapo utatutwaa kuelekea mbinguni. Na ni furaha kubwa mno kwa sababu ya mtumishi wako huyu aliyefanya maamuzi jioni ya leo. Amina. Naomba mbariki na wale wanaosita ndani ya mioyo yao, wasaidie Baba kufanya shauri, ni katika jina la Yesu. Amina. Amen. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Tunamtukuza Mungu sana kwa ajili ya ibada hii ya jioni ya siku ya leo. Tunaendelea kwa matangazo. Tangazo la kwanza, jana tulitangaza kesho asubuhi hatutapokea wagonjwa wapya. Wale tuliopokea leo ndio wametosha. Kama watabaki leo, basi hao tutamalizana nao kesho, tutamalizia hao.